Wanavijiji wa Iruri na Gituamba, eneo bunge la Gatundu kaskazini kaunti ya Kiambu, wanaishi kwa hofu. Ni baada ya maji kutoka kwa Bwawa Karumenu kuharibu nyumba na vio vyao. Wakazi wanasisitiza kuwa kuwepo kwa bwawa hilo ni hatari kwa usalama kwao. Choo zinabomoka, hata kwa shamba yangu kuna choo imebomoka. Tunataka kuuliza serikali yetu inatuweka upande gani ama upande gani ya hii ya Karumenu wa mtu. Katika kaunti ya Mombasa, gavana Abdul Swamad Nasir amedhibitisha ongezeko la visa vya ugonjwa kuharisha ini miongoni mwa watoto, kwa kilitaja na bunge la Kisauni kama linaloongoza kwa visa hivyo. Katika mkutano na wakuu wa afya, gavana Nasir amesema kati ya visa 75 vilivyoripotiwa, vitatu vimedhibitishwa kuwa virusi vya rota ambavyo dalili zake zinafanana na kipindupindu. Mjini Eldoret katika kaunti ya Usingizi, mamia wafanyikazi wa kiwanda cha Rapply wametishia kuandaa maandamano ili kulalamikia dhulma na unyanyasaji. Tumeamua tuko katika kaunti ya rais, na mimi malili yangu nataka rais asikie. Sitaki hata mtu mwingine. Tuko kwa kaunti yake next to Sugoi. Yeye akuje hapa atusaidie. We are outside until now 1 year plus. We are suffering. Mr. President, please come for our rescue as Rapply workers. Na huko Kisi, gavana Simba Arati amewafuta wafanyikazi chini utawala wake katika hospitali ya rufaa ya Kisi kwa kuhujumu huduma muhimu za afya. Gavana huyo alisema wafanyikazi hao wanadai kuhusika hujuma na ofisadi katika chumba cha kuhifadhi maiti. Ukaguzi ulibaini kuwa kulikuwa na mili iliyoharibika kutokana na utepetevu na baadhi ya wafanyikazi. The two people who have been in charge of the mortuary, I've sent them away. Faith Anyula, K24, saa moja.